ni tamaduni inayotishia kuangamia. Kwa karne na karne, vizazi baada ya vizazi vimepokezana mila hii ya kuwinda wanyamapori. Maandalizi yanakuwa thabit, mtekelezaji unajaribu kujilinda kosa lolote la nyama nyumbani huleti kutoka msituni. Uwindaji ni moja ya tamaduni zetu za kale. Hata mfalme Kabaka anatambua fani hii. Yeye mwenyewe ni mwindaji. Tunapoingia msituni huwa ninagawa kazi, mfano wewe unapiga nduru, yani kelele, au wewe lazima uwe kimya. Anayerusha mshale au mkuki ndiye anapiga nduru, anayeshikilia wavu anakuwa kimya. Miongo michache iliyopita safari hii ilikuwa fupi na matokeo yake rahisi kutabiri. Leo hii gumzo kubwa ni mazingira yaliyokumbwa na vitendo vya binadamu. Misitu imekatwa na kilimo kuchukua nafasi ya misitu. Wanyamapori wanaendelea kutafuta hifadhi mpya. Uwindaji wanapotembea wanajaribu kutafuta athari, mathalan nyayo za mnyama fulani ambapo anaweza kuwa amepita. Tumepata nyayo kadhaa na tunajaribu kufuata sasa zinatuelekeza wapi. Ni kazi inayoomba utaratibu, kutafuta kisha kufuata nyayo kwa uzoefu na ujilinda kelele yoyote inayoweza kumshtua mnyama na kukimbia. Tumetembea mwendo wa takriban kilomita 10 kufika msitu huu, na kote njiani tuliona maeneo yaliokuwa msitu kabla ya kukata. Licha ya kuwa tuliona nyayo za mnyama huu, saa nzima imeisha sasa na bado tunatafuta. Kuna maeneo ambapo nyayo zimepotea na tunalazimika kuendelea kutafuta. Hii ni kazi ambayo bila subra huwezi kubahatika kula nyama. Kila mwindaji ana uzoefu wake. Watega nyavu, watupa mikuki au mishale, na kamanda wa mbwa. Huku ishara za swala na paa zikizidi kudhihirika, ni wakati wa kutega nyavu ili mnyama pori akija aanguke ndani. Wenye mikuki hapo wakamilishe kazi. Wenye mbwa wanaelekea swala alipo ili kumzingira alazimike kukimbilia maeneo yenye nyavu. Mkakati huu hujafanikiwa, na baada ya saa 9 wawindaji wanakiri haikuwa siku yao. Imekuwa siku ndefu sana ya kujaribu kuwinda. Tulianza safari yetu saa 3 za asubuhi tukaingia msituni. Tumetoka saa 12 sasa hivi na hatukufanikiwa kuweza kupata mnyama yeyote. Labda inakuonyesha uzito ambao uko katika kazi hii ya kijadi, na kwa nini labda watu wa sasa ama vijana watakuwa rahisi kuachana na kazi hiyo. Misitu mingi imekatwa, na hiyo labda kuwa sababu ya chanzo cha shida yenyewe. Labda nizungumze na wawindaji wenyewe kusikia maoni yao kuhusu hali ilivyoendea siku ya leo. Najihisi vibaya, kwani usiku umeingia, nimechoka na sijabahatika kushika chochote. Tunatembea masafa marefu, kwani misitu ilikatwa na miti iliyopandwa si mizuri kwa wanyamapori. Kwa mwindaji mzoefu, kauli ni mbili: kuua au kutoua. Ni kweli leo nimetoka mikono mitupu, ila sina shaka kesho nitarudi tena. Misitu mingi imeteketezwa, miti ya kijadi imekatwa iliyokuwa kivutio kwa wanyamapori. Sasa tunaumia, wanyama hawana mahala pa kujificha. Mimi nina furaha, kwani nimeweza kupiga nduru msituni baada ya kumuona swala akiruka. Hivi hata nikosee kumuua maadamu nimepiga nduru yangu. Basi tumemaliza siku nzima ya kujaribu ya kuwinda, ambapo tumeambatana na wawindaji, tumeingia msituni na tumerudi bila chochote. Ni kama siku nyingine, manake kwao kama ulivyosikia wanasema siku moja utapata, siku nyingine labda hupati. Hii ni siku ambao hawakupata, lakini haijawavunja moyo kwamba siku nyingine watarudia msituni na kwenda kujaribu kuwinda mnyama mwingine. Lakini pia labda nakuonyesha hii ni tamaduni ya kijadi ambayo inaendelea kupotea kwa mwendo wa kasi, na labda katika miaka 10 miaka 20 ijayo huenda tukawa hatuna wawindaji tena, ikiwa tamaduni hii haijawekewa njia za kuweza kurekebishwa ama kuwekewa kujaribu kufunza watoto kizazi kipya kuhakikisha kwamba wanaendeleza tamaduni hii. Kasim Kaira, Azam TV, Kampala.